Kijiji cha Vumbu kinaonekana kutengwa na ulimwengu, pengine ni mazingira kilipo. Misitu mikubwa pamoja na ukaribu wa kijiji hiki na kampuni ya kuchimba madini ya Base Titanium, mdomo kwa pua. Esther Peter, mkaazi aliyekula chumvi nyingi, anatisimulia masaibu anayopitia. Kitu cha kwanza, tunakaa kama tuko jela. Jambo la pili, hatufanyi kazi. Jambo la tatu, tuna magonjwa ya maajabu. Kauli inayotiliwa pondo na Mama Mbeyu Mwero. Sisi hapa hatuna hospitali. Wakazi wakilalamika kutokana na ukaribu wa kiwanda cha uchimbaji madini ya titanium, kutokana na kile wanachodai kimewasababishia vumbi kali linalowakosesha lepe la usingizi. Inaleta maradhi ya kukohoa. Na yale ambayo hatuyaoni inaitwa fine, hatujui mwisho kuitumiza vipi. Pengine inaingia kwa chakula. Sababu mara nyingi unakuta vyombo ukiosha ukiweka nje, vile vyombo unakuta viko na uchafu tena. Hali hii kudumaza kabisa kilimo biashara wanachotegemea, kwani mimea haikui hapa. Mikorosho, miembe, hatupati mazao yake. Ukweli aliyokuwa akipata nazi 1000 leo yupata nazi 200 au 300. Maji wanayotumia wakidai uchafuliwa na vumbi la madini hayo. Bado mifugo yetu inakunywa maji yale yale machafu. Vidubwasha vya kufyonza vumbi maarufu dust monitors vilivyowekwa na kampuni ya Base Titanium, wenyeji wakidai haviwasaidii. Vifaa vile vimewekwa mbali, alafu vimewekwa chini ya miti. Mtuhamishe sawa kama kawaida, alafu mtutafutie mashamba ambao tutaenda tukaishi kama wanadamu wale wengine. Shirika la mazingira nchini NEMA likiafiki kuwepo kwa changamoto zinazowakabili wakaazi wa kijiji cha Vumbu na kuahidi kuchukua hatua. Issues that they have raised, the ones that are hint on environmental, will be handled. Hata hivyo, kulingana na mkurugenzi wa miradi ya jamii katika kampuni hiyo Pius Kasim, kiwango cha vumbi kinachotoka kiwandani ni kidogo mno. Hakuna vumbi jingi, japokuwa watu wanalalamika sana. Wanalalamika wakati mwingine wakisema wameona vumbi. Lakini pamoja na hiyo vumbi kidogo, tukaona ni vizuri tuajiri watu kutoka Vumbu waweze kupanda nyasi. Kampuni ya Base Titanium ikijenga ukuta wa mchanga na kupanda nyasi katika ukuta huo ili kunasa vumbi linalotoka kiwandani. Tumeanzisha mambo ya unyunyiziaji wa maji, ambao katika ukuta huu huwa tunaleta maji tunanyunyizia, na pia tulikuwa tumeweka neti. Kilio cha wakazi wa Vumbu kitasikika tu pale wahusika watajukumika katika majukumu yao. Niki Gitonga, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kwale.